muda kidogo nimekuwa nikifanya ile, you know, like I'll just chill, I'll just nini, so nikaona okay, this time kwa nini nisifanya? I have everything to celebrate. Na celebrate maisha yangu, lakini pia na celebrate maisha yangu ya mapenzi, na celebrate mafanikio yangu ambayo nimeweza kuachieve, na celebrate kuacha pombe kwangu. Kwa hiyo na celebrate vitu vingi ambavyo mimi kama Wema naona kwamba kwa nini ni celebrate? I deserve a celebration. It's my birthday. Watu wanajua kabisa kwamba mimi birthday zangu they are my most important days. Nachukulia birthday very very seriously. Kwa hiyo siku kama ya leo naona it's just beautiful. Wema, wakati unaingia nitegemea labda ungeingia na Chibaba. Yuko wapi? Chibaba sijui yuko wapi. Tuliachana saluni. Tuliachana saluni. So I think he should be on his way. Sina uhakika. Okay, ni miaka mingapi hujasherehekea birthday? I think kama miaka mitano, yani kufanya party hivi. Of course nasherekeaga, sio kwamba sisherekei, lakini kufanya party kama hivi almost miaka kama mitano sita. Sababu ilikuwa nini? For some reason I don't know. Yani nilikuwa najikuta kwamba ikifika birthday naona tu okay, nataka tu kukata keki and then that's it. Kwa hiyo watu wangu wa karibu ndio wataniambia Wema, tufanye kitu. Na mimi most of the time bwana nikipandaga napendaga nikifanya kitu nifanye. Kwa hiyo nasikia kwenye hili pia umejitoa sana na umetumia nyingi kufanya. Mwingine anaweza kuona ndio watu wanapokuwa wakubwa ndio wataki kufanya mambo labda zile fedha ongeza kuipenda na vingine. Hakuna kitu, yani hakuna, unatakiwa kila siku mtu celebrate maisha yako. The older you grow, tena ndo the more inabidi celebrate. Yeah. Kuna cheti kinasambaa kinaonesha umri wako kwamba wewe bado mdogo, sio umezaliwa 90. Wema ametimiza miaka mingapi leo? Tuambie ukweli. No comments. Kwa hicho kinachosambaa ni cha uongo. No comments. Okay, sawa. Wema, unatimiza umri wa miaka mingapi? Sorry, lakini kwa swali unatimiza miaka mingapi? No comments. Number 2. Okay, sawa. La mwisho ila hapa. Na imani sasa hivi Wema unakuwa mkubwa, leo unasherehekea birthday yako, siku yako ya kuzaliwa. Labda pengine vitu gani ambavyo pia alikuwa navyo Wema kipindi cha nyuma na sasa hivi anakuwa mkubwa hatutategemea kabisa kuviona labda pengine kupitia mitandao ya kijamii? Tunafahamu pia wewe ni star na watu wanakuangalia, watu wanajifunza vitu vingi sana kupitia kwako. Kwanza kabisa mimi naweza kusema hivi, mimi sio malaika. Mimi siko perfect. Mimi sijakamilika. Kwa hiyo nikianza kujinenea kwamba nitakuwa hivi, na mimi sio Mungu. Na mimi siwezi kujua Mwenyezi Mungu kesho kanipangiaje. Na sitaki kusema eti kwamba mimi I'll be this, I'll be that. Mimi I'll be Wema. Sawa, mimi nitakuwa Wema tu. They love me, they'll take me. They don't love me, basi simlazimishi mtu pia kumpenda. Kwenye kusherehekea kwako tunajua kuna mafanikio na hiyo kuna vitu ambavyo ulitarajia uvifanikishe kwa umri huu, wewe ndio hujavifanikisha. Kwenye vile ulivyofanikisha ni vipi unajivunia kusherehekea navyo, na ambavyo hujavifanikisha unatamani Mungu akiendelea kukuweka uweze kufanikisha ni vipi? Kwanza kabisa nimefanikisha kuweza kuanza kusimamisha taasisi yangu ya Nasimama na Binti. Huu ni mwanzo tu. Nadhani mpaka mwisho wa mwaka tutakuwa kuna mengi ambayo tutaona kupitia taasisi hiyo. Vingi ambavyo navitaka kuvifanikisha nitaendelea kufanikisha as we go, miaka inavyosogea. Kwa hiyo kuanzia paka next year I'm so sure tutakuwa tuko mbali zaidi ya tulipofikia sasa hivi. Lakini kitu kingine ambacho napenda kukifurahia ambacho najivunia sana ni kitendo cha mimi kuacha pombe. Yes, nimeweza kuovercome hilo swala na najivunia kwa sababu ni kitu ambacho hata mtu yote mwingine anaona kama Wema amewezaje, lakini I have overcome, so I'm proud of myself. Kitu gani ambacho ukifanya uache pombe labda pengine kuna kitu kilikukuta kibaya? Wala hakuna chochote ambacho kimewahi kunikuta kibaya. It's just that nimeshakunywa pombe miaka mingi. Naona haijawahi kunisaidia chochote. Sasa why kuendelea kuiendekeza? So yeah. Una muda gani toka umeacha pombe? Mwaka sasa hivi. No, sio mwaka. Leo inafikisha miezi 9 kwa sababu nilifanya kama New Year resolution. Kwa hiyo tokea January 1 mimi si pombe. Sio kwamba ndo Chibaba ndo amekwambia uache pombe. Of course na yeye pia akiwa yuko mmoja wapo watu ambao wameweza kwenye motivate kwa sababu Chibaba wangu sio mtu wa kunywa pombe. Na tulikuwa tukigombana sana most of the time nikinywa pombe. Kwa hiyo nikaona nikiendelea kunywa pombe naweza nikamlose mpenzi wangu ninayempenda, kwa hiyo nisingekuwa niko tayari. Sawa, pati ya mama ambaye leo nimemwona yuko hapa, nasikia ni miongoni mwa watu ambao alipambana sana wewe uache pombe na nini. Toka amejua na toka anakuona umeacha pombe, ni kipi anakuambia na kipi kiliwezesha wewe ukasema sasa mimi naacha? Mamangu kwanza ameanza kutaka mimi kuacha pombe muda mrefu sana. Nadhani inafika hata miaka mitatu minne. Lakini mimi nadhani maamuzi ya mtu kuacha kitu yanatokea kwako wewe mwenyewe, si ndio? Yani it has to start with you. Lakini kama mtu mwingine anakuambia acha, kama hautaki kuacha huwezi kuacha. So hiyo mimi nadhani it was me. Of course watu around me wanaonipenda hawakuwa wanapenda, lakini it started with me. Pombe ilishakukupa hasara yoyote ama kuna vitu wewe kufanya ambavyo unavijutia ndio maana ukasema acha uache? Siwezi kukumbuka kwa sababu ukiwa uko kwenye influence, kwenye under influence ya alcohol na kwa uko na mambo mengi, so siwezi kukumbuka kama kimetokea, lakini pombe sio kitu kizuri. Okay. Wema, mama wakati anafika hapa amefanya interview na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na mahusiano yako wewe na Chibaba. Na anatamani sana kuona hivi vitu sasa hivi muweke vitu official, yani kwamba tegemea labda ndoa, anatamani sana kuona mnaingia kwenye ndoa, labda pengine mna plani zozote za kuingia kufunga ndoa? Of course mimi Chibaba ni mtu ambaye nampenda, ndio mwanaume wangu niliokuwa naye, kwa hiyo siwezi kufikiria kuwa na mtu mwingine. Hizo plani zipo, lakini pia ni mipango ya Mwenyezi Mungu tunamwachia. Of course mama ni kitu ambacho anakitamani, kila mama lazima atamani ndoa kwa mtoto wake wa kike. Na nampromise tu kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akileta heri yake basi itakuwa. Inshallah. Naomba nimalize, birthday Wema kafanyiwa, Wema kajifanyia. Kama kajifanyia imecost kiasi gani, maana hapa nikiangalia ka harusi? Of course tumeshirikiana mimi pamoja na Chibaba. Na mimi kama mimi pia Chibaba na wadau wake, mimi nina friends, family. Yeah, hivyo. Kwa hiyo tumeunganisha nguvu, tumepata kitu kama hichi. Kama bei gani imepotea? Yani si naweza nikasema ikawa ndogo sana au nikasema ikawa kubwa sana, lakini mambo tu yamezidi zaidi milioni 10, ni kweli, lakini hela imeenda. Mwenyewe si unaona kizuri kinajiuza bana. Ka enjoy mama, thank you so much. Huko tunakuja hapa Roger